Yes, naamini leo tutapata kujifunza vitu vichache sana ambavyo vitaenda kutusaidia kwenye hii wiki yetu ya tatu ya mwezi June. And I believe kila mmoja ameshaandaa notebook yake kwa ajili ya kutake note, na najua si vitu vigeni sana kwetu. Kila siku tunavisikia, lakini kukumbushana ndo muhimu zaidi kwenye biashara yetu. Kila siku ambavyo tunakutana tunakumbushana, na hapo ndo ambapo matokeo makubwa yanaanzia pia. So leo nitapata nafasi ya kushare na wewe kuhusiana na pillars of success, ama zile nguzo za mafanikio kwenye biashara yetu. As we know kwamba kila jengo ambalo lina ubora mzuri, ambalo limesimama vizuri na linaonekana vizuri, basi kilichoshikilia lile jengo ni zile nguzo ambazo zimeweza kushikilia ile nyumba nzima. Kwa hiyo tukiweza kujenga nguzo zetu vizuri sana, mimi naamini pia kwamba biashara zetu zitaweza kusimama vizuri sana pia vile vile, kwa sababu yoyote ambaye ana join in kwenye timu yako, kwenye biashara yako, anaweza akazifanyia kazi hizo nguzo, pamoja na wewe ambaye umeisha join kwenye biashara uko unazifanyia kazi, na naamini kuna vitu ambavyo utaweza kuvijenga, kama kuna biashara kubwa ambayo utaweza kuijenga. So I hope sote tunafahamiana. Mimi majina yangu kamili naitwa Hafsa Ali Mohamed, na tukienda moja kwa moja kwenye pillars of success, zipo tano. As we know kwamba cha kwanza ni use product, tutumie product, na hizi product zimewekwa kwanza kwa ajili yetu sisi wanachama wa Forever. However, ambaye ana join kwenye biashara, basi ni lazima aweze kutumia. Nitaielezea kiundani as we tunaendelea kushare hii presentation. Nitashare namna gani unaweza ukawa unatumia product vizuri sana kwenye biashara yetu. Binafsi wakati naanza biashara nilikuwa nawaza nitatumiaje product zipo juu, lakini once nilipoanza kujifunza namna ya kuweza kuzitumia kwa taratibu taratibu, namshukuru Mungu sasa hivi tumekuwa nikizitumia mara kwa mara, mimi pamoja na familia yangu. So cha kwanza ni tutumie product, na nitaielezea hapo mbele, lakini cha pili ni kushare the product. Once unapoanza kutumia product usikae kimya. Of course hii sitaingia sana, lakini kuambiana tu ni kwamba product zetu ni kwanza matokeo ni mazuri. So once unapopata matokeo mazuri, lazima utaanza kuambia na wengine. Siku zote tunatoa mfano huku Zanzibar, kuna sehemu huwa wanapika pilau zile za harusi na nini, wanapika vizuri. Kwa hiyo tutakuwa tunasema kwamba ukienda kwenye shughuli fulani au ukienda sehemu fulani umekula pilau zuri au biriani zuri, na siku ukaulizwa huko nje wapi tunaweza tukapata biriani au pilau zuri, utaelekeza kule ambapo wewe ulikula. Kwa hiyo hata kama wewe umeanza kutumia product, maana ni rahisi kuweza kushare na mtu mwingine faida ambazo ulizozipata kwenye zile product, especially kwa watu wapya ambao wanaanza biashara. Ni muhimu mno sana, hata kama tumeanza kwa mtaji ambao maybe umekopa au labda umeazimwa, kuinvest kwenye kutumia product ni moja kati ya njia sahihi ambayo itakusaidia kuweza kujenga biashara yako. So namba mbili ni kutumia product, lakini namba tatu ni share the business opportunity. We are here kuweza kujenga biashara, na ili uweze kufanikiwa kwenye Forever lazima uweze kujua how to present, namna ya kuweza kupresent biashara, namna ya kuweza kushare information kwa watu wengine kama ambavyo wewe ilikukuta opportunity. So tuna jukumu la kuweza kushare pia na watu wengine, na hii ni topic maybe mara nyingine nitapata nafasi ya kuweza kupata kuongea, naweza nikashare jinsi gani tunaweza tukashare business opportunity kwa watu wengine. Lakini pia biashara yetu ya Forever, of course kweli tunatakiwa tuuze, lakini hatuwezi kufika mbali kama hatujaanza kushare business opportunity, hatujaanza kushare mfumo wa biashara, jinsi gani watu wengine ambao wapo huko nje wanaweza kaanza biashara kwa kupitia wewe au timu yako ambao upo nao. So
ni skill muhimu sana, moja kati ya skill ambayo network marketers wengi sana au maguru ambao wamefanikiwa sana kwenye network marketing wanaisisitiza, ni kuweza kushare information au kuweza kurecruit watu wapya, kwa sababu once unapokuwa una share information mara kwa mara, day in day out, utaweza kurecruit watu wapya. Lakini number 4 ni kuwa 4CC active. And I believe kama utakuwa unazifanya hizi tatu kila siku, day in day out, lazima 4CC active itawezekana. Ukiona mtu let's say labda anakuwa hafanyi 4CC, angalia ile daily routine yake, angalia hivi vitu vitatu juu, kweli anavifanya kila siku, kweli anatumia product. Utakuta huyu mtu kwenye kutumia product hayupo sawa sawa, yani unakuta aidha hajawahi kutumia product au hatumia vile ambavyo labda inavyotakiwa. Ukifanya hata oda ndogo, basi at least tumia product yako. Lakini pia je, ana share product? Mtu ambaye hafanyi 4CC mara nyingi utakuta anakaa kimya, au maybe anavyoshare anashare kwa uchache sana, ashare zile products vile ambavyo inavyotakiwa. So ukijiwekea target maybe kwa siku una share na watu wangapi, basi unajikuta tu kila siku ukifuata ile system 4CC inasoma vizuri sana. Lakini pia mtu ambaye maybe afanye 4CC mara nyingi utakuta kama tulivyosema share product, lakini fursa ya biashara pia anashare kwa uchache sana, au maybe hashare kabisa. Kwa hiyo ili tuweze kuvipata hivi viwili vya mwisho, lazima vitatu vya mwanzo viweze kuanza, viweze kufanyika. Hatuwezi tukawa 4CC active without doing hivyo vitu vitatu. Lakini kingine cha tano ni qualify for every incentive that Forever offers. Number 1, tuanzie na incentive ambazo maybe viongozi wako tu wanakuwekea. Najua viongozi wanaweka some incentive sometimes, of course any incentive inabidi iwe challenge, yani ianze kukuchallenge, ndo ambapo utaweza kuifocus, utaweza kuifanyia kazi. Kwa hiyo inawezekana pengine kwenye timu yako au kwenye kiongozi wako ameandaa incentive, anza na hiyo, kwa sababu hiyo ndo ambayo itakupa nguvu, itakupa start ya kuweza kuqualify na kuendelea na incentive nyingine ambazo pengine nchi tumeweka au Forever duniani wameweka. So inawezekana pengine mna weekly incentive kwenye team. Kwa hiyo hiyo ndo ambayo ya kuanza kupambana nayo. Are we together jamani? Kama tuko pamoja, naomba tuweke number 2 hapo kwenye chat zetu ili tuweze kuona kama tuko pamoja. Naomba nione. Yes, Lorraine, Dr. Mapuri, asante sana. So I believe tuko pamoja. Yes, kama of course ukianza kuqualify incentives za ndani ya timu yako, ndani yani kiongozi wako ambazo anazokuwekea, I'm sure kwamba hizi nyingine ambazo zitakuja zitakuwa sio ngumu tena, na pengine mnaweza mkaikiwa incentive ndogo tu ambayo kwa kweli unasema bwana, hii kiongozi mbona anaweka incentive ndogo kama hivi, lakini mimi I'm telling you, anza na hizo ambazo zimewekwa kwenye biashara, kwenye timu yako. Binafsi wakati nakuwa kwenye biashara, vitu ambavyo vilinisaidia sana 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 kukua ni hizi incentive, kwa sababu viongozi mpaka wameziweka means wanahitaji sisi tuweze kukua, wanahitaji kuweza kutusaidia sisi kuweza kufanya biashara yetu. Na I remember wakati namaliza namaliza manager, kulikuwa kuna incentive ambayo imewekwa Tanzania, nchi nzima, ya ukirecruit watu kadhaa, labda watu 2 3, ilikuwa I can't remember, lakini ilikuwa ukirecruit basi utapata dina ya kwenda kule Rwanda. Na binafsi I qualified that incentive, lakini kwa bahati nilikuwa namaliza manager, so I didn't go Rwanda. Lakini binafsi nilijisikia vizuri sana, hata kama I wasn't there kwenye ile dina, lakini I was very very happy kuweza kuona maybe viongozi wanatambua ile mchango wangu, au wanatambua ile jitihada yangu kwenye biashara. So kwa hiyo incentive zitakusaidia vitu vingi, and maybe hii inaweza ikawa topic ya siku nyingine kuweza kuambiana umuhimu wa kuqualify incentive. Lakini number 1 inakusaidia kuweza kugrow kwenye biashara. Lazima any incentive ambayo imewekwa, ukianza kuiqualify, kuna progress ambazo utazifanya ama utazipata kwenye biashara yako.
Lakini number 2, incentive itakusaidia kuweza either kurecruit watu wapya kwenye timu yako, maybe pengine tumewekewa incentive ya kurecruit au kusell. Kwa hiyo itakusaidia kuweza kumaximize mauzo, au itakusaidia kuweza get a new team members kwenye biashara yako. Lakini namba 3, incentive itakupa reward ambayo pengine viongozi wamekuwekea reward, hata kama ni ndogo, even hata viongozi akikwambia ukiqualify itakuwekea hata voucher, basi kwako wewe it's a huge, ni kitu ambacho ni kikubwa. Don't take it for granted. Unaweza ukaweka incentive ya kusema kwamba labda imewekwa labda ya kusema ukifanya minimum order utapata tu kitu fulani. Kwa hiyo hicho hata kama wewe unakimiliki nyumbani au hata kama uko nacho, bado unaweza ukaichukulia incentive very very serious, na ikakusaidia kugrow kama hivyo vingine ambavyo tulivyovitaja. Mimi binafsi last month tumeweka tu incentive ndogo kwenye timu yetu. Mtu ambaye atafanya minimum order every week, yani whatever, ukifanya minimum order, ukifanya order yote utapata diary na pen, ambayo hiyo diary na pen ina logo ya of course ya team. So ni kitu kidogo sana. I believe in my team everyone ana diary na pen, I believe that. Lakini tukaongeza tu kitu kidogo, ile logo, just like mtu pia iweze kumuongezea nguvu ya kuweza kupata. Kwa hiyo pia ilitusaidia, lakini pia ilisaidia watu wengi sana kuweza kugrow, especially supervisors pia waliweza kugrow. Kwa hiyo brand new supervisors. Kwa hiyo biashara inafanyika, biashara inawezekana. Any incentive ambayo kwanza upline wako ameweka, it matter, ina matter sana kwenye growth yako. Lakini hizi incentives za nchi pia ni muhimu sana. Labda tukiambiwa labda mtu akifanya 5cc ataenda Magoroto, ataenda Swidina, don't take it for granted, kwa sababu dina ya kujitoa wewe mwenyewe na dina ya kutolewa na viongozi ni vitu vile tofauti. And kikubwa zaidi, incentive ambazo forever wanaziweka wao wenyewe. So hatuwezi kwenda na incentive za forever global ambazo wao wanaziweka, wakati ya team tu, ndani ya team tunashindwa kuqualify. So za global pia nazo ni muhimu sana sana sana, kwa sababu mpaka forever wametuwekea hivi vitu, we need them, tunavihitaji kweli. So naomba leo niweze kushare about using the product, and this is hivyo vitu ambavyo nimeviongelea hapo: use product, share the product, share the opportunity, be 4cc active, and then go for any challenge or incentive, any challenge, even ile ya kuongea na watu. Maybe hata kama hujapewa, labda kiongozi amesema tu let's challenge ourselves today kuweza kuuza, basi go for it. Ni challenge wewe mwenyewe kuweza kuuza. Pengine hata hamna hata kitu ambacho kilitowekwa, labda ukiuza leo utapata nini? Hakuna. Lakini go for it, kwa sababu itakusaidia kuweza kugrow wewe mwenyewe. So kwenye kuuse product, kwenye kutumia product, number 1, kwa mtu yoyote ambaye ameanza biashara, imagine kama kuna wateja ambao hawajaanza tu biashara and they are using the product, why not someone ambaye ameanza biashara? Kwa hiyo kama umeanza biashara, anza kutumia bidhaa zako, bidhaa 1 mpaka 5 kwenye mzigo wako wa mwanzo. Inavyotakiwa kabisa ni kwamba ule mzigo wa mwanzo wote uwe wa kutumia wewe mwenyewe, kwa sababu ukitumia utapata kushare zaidi. Kwa hiyo hata zile statue ya Jani Park, zile zimewekwa kwa ajili ya matumizi yetu binafsi, sawa Kwa hiyo kama sisi wenyewe tunatakiwa tutumie product, means kwenye kila mzigo ambao sisi tutaukamata lazima kuna bidhaa ambayo itoke. I have been in this business for 9 years. Nimeona kuna FBOs ambao yani imagine mwezi mzima hatumii product, mwezi mzima. Yani hicho kitu jamani tusikifanye, kwa sababu inatukosesha even confidence ya kuweza kuongea na watu. Kwa hiyo kama umeanza na mtaji kamili au downline wako ameanza na mtaji kamili, mtafutie, yani mshauri atumie product kama dawa za meno, deodorant, lip balm, atumie hizo, atumie pia na aloe vera gel, kwa sababu anahitaji cleansing pia. Inawezekana pengine hajawahi kufanya cleansing. Lakini chengine
katika kila oda ambayo unaifanya kwenye system yako, weka bidhaa moja kwa ajili ya matumizi yako binafsi. Sisi tunakumbuka kipindi tunaanza biashara, viongozi wanatusisitiza ukifanya oda basi toa hata kama ni minimum order. Mwingine anakwambia huu mtaji nimekopa. Yani kwanza ile oda ambayo unaitoa sio ya mtaji, ni faida yako wewe, kwa sababu kwenye kila biashara kuna faida. Kwa hiyo ile faida yako ndio ambayo utatumia product. Kwa hiyo unaweza ukaanza na bidhaa ndogo ndogo, nusu ya faida yako anza kutumia product moja moja, lakini pia badilisha bidhaa ya kutumia kila unapofanya oda ili utumie bidhaa zote. Inawezekana mzigo wa mwanzo, the first week umetumia the first order, pengine kwa wiki umefanya order mara 2 mara 3. Kwa hiyo first order unaweka meno let's say, au umeweka Arctic Sea, lakini kwenye order ya pili unaweza ukaweka labda bits and pictures, na unaweza ukaweka kwa ajili yako na familia yako. This time umetumia wewe, next time unampa mtoto wako. Lakini tengine pia kwenye order kila ambazo unazifanya, basi at least uweze kuweka oda moja, bidhaa moja kwa ajili yako au familia yako. Lakini pia badilisha bidhaa ya kutumia unapofanya order, okay, hiyo tayari. Lakini pia ikija bidhaa mpya zinazokuja kwenye nchi yako au kwenye soko la Forever, basi hakikisha na wewe unaitumia. Kuna bidhaa ambazo zinazinduliwa kila muda, kila baada ya muda Forever wanazindua products. Kama hazijafika kwenye nchi yako, basi anza na wewe kuoda katika nchi husika ambayo zinapatikana. Kwa utaanza taratibu taratibu, mwisho wa siku utakuwa na uwezo na wewe kuoda bidhaa nchi yoyote. It's just hakuna ambaye alojua kila kitu. Yote tunajifunza ndani ya Forever. Yote tunajifunza vikiwa tunaendelea kufanya biashara zetu, tunaendelea kujenga biashara zetu. Kwa hiyo order bidhaa ambayo maybe kuna bidhaa ile ya Forever Move imezunduliwa hivi karibuni, sio zamani sana, hapa Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukampatia mzazi wako akaanza kuzitumia, akaona zile feedback zikoje. Even sisi wenyewe tunahitaji Forever Move, kwa sababu sasa hivi kila ikizidi kukimbia, maanake afya ndo inabidi uiweke sawa vizuri kweli kweli. Lakini pia ongeza uwezo wa kutumia bidhaa mwezi hadi mwezi. Yani usibaki tu hapo hapo, mimi dawa ya meno, deodorant, avocado soap. Yani hapo kwa hapo inabidi uanze kuongeza product. Ikifika hatua ya kuwa unaweza ukatumia product hata 12 hata 20 kwa mwezi, it's okay, kwa sababu hizi products kama tulivyosema mwanzo ni kwa ajili yetu sisi wenyewe. Lakini pia faida za kutumia product, number 1, zinakupa pointi ya kufanya 4cc kama tulivyosema pale mwanzo. Kama hutumii product, sijui niseme vipi, lakini si lugha nzuri sana, lakini niseme tu ni ngumu kuweza kufanya 4cc, sababu wewe mwenyewe hutumii products. Utawashauri vipi wateja wako watumie products? Utawashauri vipi team members wako waweze kufanya waweze kutumia products? Na kama team yako hawatumii products, means sisi pia haziwezi kukua. Kwa hiyo inabidi wewe pamoja na timu yako muweze kutumia products, na wewe ukianza kutumia products utajikuta tu unaanza kujikuta una move unafanya fusi, kwa sababu products zetu once mimi nilipoanza biashara, nilivyogundua kwamba product ni za bei ghali, nikasema sasa itabidi niuze kwa wingi, inabidi niziuze ili niweze kuzitumia kwa wingi. Kwa hiyo once unapokuwa wewe unatumia product, unauza, na ukiuza maana 4cc ndo ambapo inasoma. Lakini even timu yako inabidi uweze kuwaonyesha umuhimu wa kuweza kutumia product, kwa sababu imagine kwenye timu yako pengine kuna watu ambao kila mwezi wao wanafanya 1cc au 0.5 au 0.2 0.3 ya kutumia wao wenyewe bila hata ya kuuza. Maki hapo una uhakika wa kuwa cc 0.5 inatoka kwa mtumiaji. Kwa hiyo hiyo pia itakusaidia kuweza kukua. Kuna watu ambao maybe pia kwenye timu yako they are no longer in the business, lakini wanatumia products hizo. Sisi I'm telling you ni muhimu sana kwa wale ambao labda pengine unaenda unapambana na manager, unajikuta bado 0.3 tu manager ikamiliki. Imagine kuna downline ambaye amezoea kutumia products, anakupigia simu anakwambia kiongozi, naomba niwekee order ya 0.3 au 0.5. Inakusaidia sana. Lakini cha pili,
zinakupa afya nzuri na muonekano mzuri. We are here jamani, kuweza kuboresha afya zetu, kuweza kuboresha muonekano wetu. Kwa hiyo lazima tutumie hizi product, lakini pia zinakusaidia kuzifahamu vizuri sana bidhaa, rangi yake, ladha yake na harufu yake. Kuna mwingine ukimuuliza hapa nini Field of Green ina harufu gani, atakwambia ni hajui. Mwingine mteja anahisi kwamba hizi bidhaa kama dawa kwa kupitia harufu. Sisi bidhaa zetu tu unazijua kama hizi sio dawa, kwa sababu hazina harufu ya dawa. Kwa hiyo ukizijua rangi yake ndani zikoje. Mimi kuna mteja jana alinipigia simu, nilishawahi kumhudumia, akaniambia nataka aloe vera gel, nataka na ile Atixi na ile yenye rangi kijani ndani. Kwa hiyo hapo tu nishajua yenye kijani, of course kwa sasa hivi ni Atixi, sorry, ni Field of Green. Kwa hiyo tayari leo ameplace order yake. Kwa kila kitu yani ukianza kukitumia una experience. Kuna ile story moja ambayo ni very famous. Kuna mtu ambaye alipigiwa simu na mteja, akaambiwa kwamba njoo uchukue dawa yako ya meno, ime expire, naona rangi yake imebadilika, sio nyeupe ndani. Kwa hiyo yule mtu kwa bahati inabidi aende akachukue dawa ya meno, arudishe ile pesa kwa mteja. Yeye hajawahi kutumia product, kwa hiyo ile rangi kijani hajui kama ndo dawa ya meno ambavyo ya Forever ilivyo ndani. Kwa hiyo unaweza ukapoteza vitu mbalimbali kwa kujua kutumia hizi product au kuto kutumia product, na pengine sio kwa ajili yako, pengine unatumia product, your team members ambao wanajoin kwenye biashara, inabidi tuweze kuwa nao, kuasisitiza uweze kutumia product. Lakini nyingine zinakupa nguvu. I always talk to my team kwamba kama unajenga biashara yako, you must use hizi product, kwa sababu kwanza utapunguza masaa yako ya kulala. Of course kulala ni muhimu kwenye afya yako, lakini kama una run for lengo fulani au unakimbizana na lengo fulani, kuna muda inabidi ujinyime usingizi wako. Kwa hiyo product zetu zitakusaidia kuweza kurudisha ile afya ambayo inapotea. Lakini pia kingine, tunahitaji energy all the time, kuweza kuongea na watu, kuweza kudeliver product, kuweza kufanya one-to-one zetu. Kwa hiyo kama utumii product, energy haiwezi kuja. Kama utumii product, utajikuta uko low, uko down, kila wakati unajifeel like nguvu haipo. Kwa hiyo inabidi utumie product, na kweli product zetu zina nguvu, and that's why mimi najaribu pia kuambia team, yani kwanza ukiwa unatumia product inabidi ule vizuri, yani inabidi ule, so unakaa the whole day ujakula, kwa sababu products zina nguvu zenyewe, zinasaidia kuweka mwili wako ukae vizuri. Kwa hiyo inabidi ule vitu vyakula ambavyo ni sahihi, lakini pia hamasa ya kuzielezea kwa wateja. Kuna mwingine ukimshtukizia tu, ukimwambia elezea bidhaa, hana hamasa, hana nguvu, kwa sababu tayari yeye mwenyewe hajui hata anaanzia wapi. Lakini hata ukishtukizia, ukiamshwa usiku, elezea aloe vera gel kama tayari unazitumia, yani kupitia experience yako tu unaweza ukazielezea na wateja wakaweza kutumia. So kwa kusema hayo, mimi niwashukuru sana, na leo tumezungumzia zaidi about the products, about pillars za kujenga biashara zetu, na one of the pillar ambayo ni muhimu na ndo ya mwanzo ni kutumia product. Na ndio maana Forever sasa hivi wanatumia gharama kubwa sana, wanatumia muda mwingi sana kuhakikisha product ndo ambazo zinakuwa nzuri, product ndo ambazo zikienda sokoni zinatambulika na zinajulikana na zinatumika kwa wingi sana. Forever wameweka fursa yetu ya biashara imelalia kwenye product. Ukianza kuzitumia product, basi kwanza hutotamani hata quit the business, wala hutotamani kuweza kuacha kuzitumia product zetu za Forever. Na kama kuna FBO yoyote ambaye anatumia kitu ambacho Forever tunacho, au product ambacho Forever tunazo, and then ana brand X ambayo anaitumia, mimi I highly kushauri kwamba usitumie brand ambayo Forever tuko nayo. Kama haipo Tanzania, agiza sehemu nyingine yoyote, lakini usitumie sabuni ya ukwaju, usitumie sabuni ya kitu gani, yani wakati Forever tunazo hizo products. So for saying that, mimi niwashukuru sana viongozi, asanteni sana. I believe tumeweza kupata chochote ambacho tumejifunza leo kwenye hii session. Na nimeona hapa kuna mmoja anasema, what if kama nimeanza na mtaji mdogo kabisa kama 400,000 nitatumia product?
Yes, yani laki nne kwanza sio mtaji mdogo sana, lakini wewe pia unatakiwa utumie product, kwa sababu kwenye hiyo laki nne kuna profit ambayo utaipata. Kwa ile profit yako ukitumia, sio kwamba umekosti ule mtaji wako, mtaji unakuwa unabaki pale pale, na ile faida yako ndo ambayo unatumia. Na kama mfanyabiashara kwa hapa mwanzo, usiangalie labda pesa pesa pesa, faida pesa. Faida in terms of kutumia product pia ni faida. Faida in terms of kuweka stock kwenye biashara yako pia ni faida kubwa. Kuna mwingine ameanza labda kwa 2cc, ndani akianza kuuza tu anataka aanze apate faida. No, inabidi urudishe tena ili uweze kuweka stock yako vizuri, ili uweze kutumia wewe mwenyewe product vizuri. So, kiongozi Gordon, all the way I think from Mwanza, uanze kutumia product hata kama umeanza kwa mtaji wa laki nne, laki tatu na nusu, bado inabidi uanze kutumia product. So for saying that, mi niwashukuru sana sana sana. Kama kuna mtu labda anataka kushare kuhusiana na training ya leo au kitu gani ambacho umejifunza, feel free kuweza kuji-unmute au kuniambia hapo, ni ku-unmute kwenye chat. Unaweza ukaniambia nikaku unmute, ukaweza kushare chochote. Asante sana kiongozi, na nafurahi umeturudisha kwenye msingi. Hii vitu vimezungumzwa hapa na kiongozi ni kama vitu vidogo vidogo, lakini kiukweli ndio msingi wenyewe wa biashara ulipolalia. Nakumbuka over 10 years ago kipindi tumeanza, hamna kitu ambacho kwa kinatupa hamasa kama siku ambayo unafungua product. Yani the way unaifungua Absorbent C, miaka yote kwa tunaitafuna sana Absorbent C. The way unaifungua Absorbent C hivi, yani kwanza unaifungua mmekaa kama kilinge hivi kwenye timu, mmekutana sehemu za one-to-one zile. Zamani tulikuwa tuna tabia ya kukutana kwenye vijiwe, yani kijiwe fulani, najua tu mimi nikitoka job kijiwe fulani ndo tunakutanaga yani. Kwa unavyofungua hivi, yani unaifungua kwa hamasa, yani product fulani hapo mna share pale, mnaongea mnaizungumzia, lakini kile kitendo cha kufungua hivi mkaizungumzia kinakupa wewe energy ya kushare na mtu, yani kwa excitement ya design tofauti sana. Nakumbuka by that time tulikuwa tunatumia sana pollen kama kitu cha kutupa nguvu yani kwenye kazi. Na yani you said it right. Kama upo kwenye mood ya kazi utumii products, yani mimi nakuhakikishia nguvu yako itakuwa ni chache sana. Yani wewe utakuwa unazimia haraka mno. Unazimia haraka mno kwa sababu sio mchezo. Talking to people inakula nguvu, inakula energy kupita kiasi. Kwa hiyo using the product ndio inakufanya mtu uwe na nguvu. Unashangaa huyo mtu mbona akosagi fabu? Akosagi fabu kwa sababu huyo ni mtu wa kazi. Ndio maana fabu zikiingia tu Zambia anazo. Kwa sababu anajua zinamfanyiaga nini akiwa kwenye mapambano. Kwa hiyo using the product is a key. Hiyo ni kitu cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili, yani huwezi kuwa na nguvu ya kumwambia mtu tumia hii itakusaidia kama utumiagi product. Yani hiyo nguvu ya assurance, yani kwamba chukua gel, chukua maka, chukua hiki. Yani huwezi kuwa na hiyo energy kama wewe mwenyewe utumiagi product. Lakini kingine, our teams especially, yani mtu hawezi kuwa na energy ya kumtengenezea mtu bando la milioni 2, la milioni 3 kama yeye mwenyewe kutumia product za shilingi 30 kwake ni issue. Yani hiyo nguvu hawezi kuipata. Kwa hiyo wote I can encourage, kwanza tuanze sisi wenyewe tutumie, alafu wakati tunatumia we can create a challenge, kwamba from this week we create a challenge ambayo kila mtu atakuwa ana share kwenye group products ambazo anatumia, au the new product ambayo hujawahi kuitumia kabisa kwenye forever and you are opening it. Yani you can share kwenye ma groups, team tukawatengenezea hiyo kitu, na kwenye timu watu pia wakaanza hiyo kacha, kwa sababu hiyo kacha ikitengenezwa kwenye team, yani selling of the product kwanza itakuwa iko juu, excitement ile ambayo mtu anakuwa nayo inakuwa iko juu. Tuangalie timu zetu, watu ambao wanauza sana ni wale ambao kiukweli pia, yani kujiagizia Marine Collagen aanze kuitandika wala ajisikii shida, kuagiza aloe vera gel zake 3 akasema wiki hii nataka niweze kudetox, ajisikii shida. Yani mtu akiwa anafanya hivi 100% ana nahisi kama sauti imekata au ni kwangu mimi tu? challenge ya kuanza kutumia product
we have this challenge ya kufungua product mpya ambayo personally kuweza kuifungua, itupe hiyo kitu hiyo ambayo itatusaidia kwenye ku bring up the business vizuri. Na kweli ili kweli iwe winning week kwako, ili iwe winning week, lazima uondoke na kamzuka kakuoperate the whole week, kamzuka fulani kakuoperate. Sasa wewe ukiamua mzuka gani ambao unaondoka nao hapa, ukiamua mzuka gani ambao unaondoka, kama ni wa new product excitement, kama ni wa kuchallenge team waanze kushare whatever ambacho nakifanya, lakini I'm sure kinakufanya uondoke hapa with a certain fire ambayo inakusaidia kwenye ku bring in the business. Kwenye biashara, hasa leo ameshare vitu ni key. Kwenye biashara, watu wote ambao energy yao iko chini, productivity yao ni ndogo au haipo kabisa. Yaani ukiona watu hamasa hamna, ujue kabisa hapa productivity haipo au ndogo sana. Yaani mtu yote ambaye ana uhakika ana one-to-one hiyo siku, energy yake inakuwa ni tofauti. Mtu yote ambaye ana uhakika ana sell yake au ana watu waliompromise kwamba utaniletea kesho kutwa, energy yao inakuwa iko tofauti. And mtu kuwa katika hayo mazingira, yani ni very simple tu. Jana wakati tunashare review and plan ya wiki, tulizungumza kwamba kitu ambacho kitakusaidia kwenye kutengeneza momentum, unaweza ukashindwa kufanya vyote, lakini ukahakikisha cha kwanza contact and share, hiyo ni number 1 key. Yani kuna watu ambao kila siku ya Mungu una contact watu wapya na kuweza kushare either opportunity au product yako. Wewe kafanya tu hiyo kazi, unamcontact mtu share, contact mtu share. Hiyo inaleta kitu kingine kipya kuanza kutengenezeka. Yani contact and share ndio ina bring in. Kuna mtu atakwambia tuonane kesho kutwa, kuna mtu atakwambia nilishasikia about this business, lakini kidogo mambo yakawa yako mengi. Yani unaanza kupata zile possibility kuanza kutengenezeka nyingi. Hata kama ukifeli vingine vyote, wewe jiwekee tu kwamba mimi the day yangu na kisha na in anyhow, as long as umecontact mtu na kuweza kushare, either umemcall, umetengeneza your simple message, whatever the way, yani tengeneza tu simplicity ya kufanya contact and share. Hata kama unaona bwana, mimi mzuka wa simu bado sijaupata, usiwaze wa kupiga simu, anzia kwenye hiyo ambayo wewe unamzuka nayo wakati huo. A simple message fulani, ingia hata ChatGPT, tengeneza create ka message fulani, waombe watakupa, alafu utapata ka message fulani ambako anakupa mzuka. Anza nako hicho kwamba unamintroduce mtu na share, unamintroduce. I'm telling you, if you can do namba kubwa, asubuhi, mchana, jioni, asubuhi, this week kuna one-to-one zitaanza kudevelop. This week kuna watu watakwambia nahitaji productive. This week kuna kitu tu kitatengenezeka. Na hiyo tu peke yake, itakupa energy fulani ya kazi. Hiyo tu peke yake, alafu inakupa possibility. Kumbe vimessage tu watu wana respond. Unaanza kupata energy ya calls, unaanza kupata. Kwa hiyo let's create hichi kitu, hii excitement itokee ndani. Yani if we can do that, hamna kitu ambacho kitafeli. And the team, my leaders, let's focus kwenye hizi nchi za karibu. Yani I'm telling you, sasa hivi kuna mzuka mzuri sana wa Zambia, Malawi, to maximize. Yani hakikisha ukosi matangazo ambayo yanalenga kuprospect hizo nchi hapo. Hakikisha ukosi tu matangazo, kwa sababu kwanza kuna watu fulani wa maana, yani hicho kitu nimekiobserve. Alafu they are ready, yani knowledge na mauwezo ambao sisi tuko nayo hapa. Hawa watu wakipata nafasi ya kuwasikia, I'm telling you, utafanya kitu kimoja cha hatari sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa bado ile excitement ya kufanya sana hauna. Mimi I'm telling you, just amua kutumia a very simple way. Create hata matangazo yako, yaweke hewani, tengeneza vituruzi vyako vidogo, short video na link ya presentation ya Kiingereza ambayo unadhani wewe unaweza kaitumia. Tap wewe anza kupiga hiyo kitu, contact share. I'm sure baada ya muda unazungumza lugha tofauti. All the best my leaders, let's get to work. Mwenyezi Mungu azidi kutubariki na tumweke Mungu. Jamani, tunaongea na watu wa Mungu. Kwa we really need kupata permission kwa Mungu mwenyewe. Kwa kila wakati turudi kumuomba Mungu hiyo permission, atukutanishe na walio wa network marketing, atukutanishe walio wa forever, lakini above all atukutanishe na walio wa kwetu. Kila mtu ana wa kwake ambao Mungu anataka, hawa ndo nakupa wewe, hawa ndo nakupa wewe. Yani tukipata nafasi ya kukutana na watu ambao ni wa kwetu, kazi kwetu inakuwa nyepesi sana. Na namna tu ambavyo mna connect, lugha ambayo mnazungumza, utaona tu vitu
vina flow vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atukutanishe na walio wa kwetu ili kazi ikawe simplified. Thank you for sharing, my leader. All the best. All the best. Thank you leader.